prayer. You can never function in the realm of power if you are a prayerless yes. believer. Maombi, wacha nikuambie. Prayerless represents pride. Watu ambao hawaombi wana kiburi, wana pride. Maana they think they can do bila Mungu. Ndio. Kuomba inamaanisha you are humble. Yes. Unategemea Mungu kabisa. Kwa kila kitu. Unamhitaji. Unasema unajua mimi ni mnyenyekevu tu. Wewe si mnyenyekevu mpaka tujue vile unaomba. Hey. Kama wewe unafanyanga vitu hata bila kuomba, wewe ni kiburi maana unadhani unaweza fanya kivyako. Kwa hivyo maombi ni njia ya kuonyesha kwamba kuonyesha our total dependency on God. Yes. Naonyesha kwamba tunamtegemea Mungu. Sisi mambo yetu yote ni kwa Mungu na sisi tumenyenyekea. Amen. Napenda hiyo. Kwa hivyo maombi James chapter 5 verse 16. James 5:16 asema kwamba effective fervent prayer of a righteous availeth much. Yes. Maombi yenye haki inashika. Kabisa. Number 6. Grace through humility, unyenyekevu. Kuna watu wengi Mungu amekataa kuachilia nguvu zake kwenu kwa sababu ya kiburi. Kuna mtu leo hii akiniliwa tu kidogo atawatemea mate watu wote. Aki, hatutapumua. Kwenda juu ni rahisi. Kukaa juu ndio shida. Wow. Kwenda juu ni rahisi. Kwenda juu ni rahisi. Kukaa hapo. Kukaa hapo ndio shida. Aha. Kinachofanya ukae pale. Kinachofanya ukae pale ni unyenyekevu. Kwa hivyo kwenda juu unaweza tumia hata uongo. Lakini kitakachokuweka hapo juu yes. ni unyenyekevu. Ndio. Wow, I tell you. Kwa hivyo maintain unyenyekevu ili na unajua ukifunction na nguvu za Mungu leo na kesho ukose kufunction nazo tutasema ulikuwa ni uganga, ulikuwa ni uchawi na imeisha nguvu. Kwa hivyo ili uendelee kufanya hiyo kazi vile ulianza na maombi endelea kunyenyekea ili uendelee kuwa na kitu kinaitwa longevity. Yes. Humility creates longevity. Inaleta kukaa kudumu. Ndio. Unyenyekevu unaleta kudumu. Kudumu. Hivyo basi yeah. kuwa mnyenyekevu. Karibu tunamaliza. Number 7. Renew your mind. Yes. Romans 12 verse 2. Verse 2. Kurenew your mind is the same word. Ile neno imetumika kwa kurenew your mind is the same word that means repent. Okay. Repent means turn around. Acha anza kufanya vitu tofauti. Wewe mwenyewe huamini mambo ya Mungu, huamini Roho Mtakatifu na unataka miujiza ifanyike kwako. Haiwezekani. Hizi ifanyike ndani mwako. Badilisha mind yako na mtazamo wako, acha mtazamo wako kuwe ni tofauti. Ya mwisho. Ndio. Living by believing the fulfilled promises of God. Kuishi ukiamini ahadi za Mungu ambazo zimetimia. Yes. Kama bado naamini bado zinakuja. Utaendelea kukaa katika hali inaitwa waiting. Waiting. Na kumbe zilifika kitambo. Kumbe zishafika kitambo. Unajua hapa unapoamini hivyo Mungu anafungua macho yako, unaona kile ambacho kimepewa. Ehe. Unapo